muda ambao kwamba mtu anaweza kushikwa kiholela, huo muda umepita. Wacha mtu awe amekosa. Na siongei kama mshakiwa, naongea kama Mkenya. Hii ni haki ya Mkenya. Haki ya watu kukungamana. Katiba iko juu kushinda mtu yoyote hapa Kenya. Wacha Mkenya apewe haki yake. Na iwapo pengine kuna watu wengine wanafikiri wanaweza kutuogofya, basi waambie wawepole sana. Kwa sababu sisi hatutafuti haki yetu, tunatafuta haki ya Wakenya wengi ambao hawawezi kusimama imara kutetea haki yao. Kwa hivyo ningependa serikali ambayo iko kidogo elegeze mkono. Walituambia kwamba wamefunga kile kitabu cha wafungwa wa kisiasa, lakini kimefunguliwa, nimeregea tena kwa kile kitabu. Waambie kidogo wafunge na wajue kwamba katiba ambayo iko hairuhusu dhalimu ule ambao unaendelea. Maandamano ni haki yetu. Tutaendelea kuandamana mpaka pale tutakapoona kwamba bei ya vyakula imeshuka, ile mswada wa fedha wa mwaka 2023 umefutiliwa mbali na wananchi wamepewa haki zao kikamilifu. Wale ambao wameuliwa kiholela wamepewa, familia zao zimepata haki. Wameweza kuachiliwa na dhamana ya shilingi 50,000 ama bond ya 100,000 shillings. Kama mawakili, ukiangalia ile fedha, zile fedha za wananchi zilizotumiwa kuwashika, kuwahangaisha, kuwalisha, kuwalinda, masubaru zaidi ya 10, kwangu kama wakili naona kwamba tunapoteza mwelekeo. This was actually an attempt to silence people. I'm not going to go into politics about it, but then it is quite obvious that when a state has gone rogue, it has gone rogue.